sitaki county government ya governor wa Busia kwa kataa kunipatia nakala fulani ambazo nahitaji kutekeleza kazi yangu kama mtu ambaye ana kagua miradi ya serikali na kuhakikisha kwamba serikali ya county inafanya kazi kulingana na sheria na pesa za wananchi zipotee. Hizo nimenimwa hizo nakala, ikabidi mpaka niende kotini na kesi inaendelea. So leo nilipokuwa natoka kotini, nilipokuwa nimekuja hapa karibu na county assembly nikipita, nimekutana na kundi la vijana wakaanza kupiga gari langu na mawe. Na mimi nadhani hii si kitu ya kwamba vijana walikuwa tu wanatembea wakakutana na mimi wakaanza kunipura mawe. Wamenipura mawe kwa sababu na wametumwa. Na kwa vile kesi yangu nikaja mimi na gavana, sina wasiwasi kwamba ni gavana ndiye ametuma vijana kunipiga mawe. Na hiyo ni siasa ambayo si siasa kulingana na sheria. Mimi sikumpura mawe, mimi sikumtusi kwa matanga, mimi nilienda kotini kusema kwamba nimekuandikia barua 12 unipe karatasi kadhaa umekataa. Na nikiangalia nakala nini budget ya serikali pesa zimepotea. Na kufika sasa karibu bilioni 2.3 tujaona kwenye kule zimetumika. So kupigwa hii mawe mimi sina lingine bali kusema ya kwamba ni gavana Otuoma ametuma hao majangili kunipiga mawe. Na sasa mimi naona kwamba mambo ya kujaribu kuwa diplomatic na ndugu yangu Otuoma haiendi mahali. Lakini mimi siasa yangu sio kutusi watu kwa matanga ama kwa mikutano. Mimi siasa yangu ni kufuata makaratasi na nataka wanipewe makaratasi zangu na niendelee mbele. So kwangu mimi ambaye inatendeka ni kinyume cha sheria na haitanitisha. Nishaona makubwa kuliko haya, haitanitisha hata kwa mdomo wangu sina meno 10, walinivunja kichwa nikashonwa. So wajue tu ya kwamba hawatanisimamisha. Mimi nitachaguliwa na watu wa Busia kwa kuhakikisha kwamba pesa yao haipotei na haitapotea, na mwenye ameimeza ataitema na ulimi na meno. Hapo ndio tumefika saa hii. So ni hayo tu ndio nitasema. Labda uharibifu wa magari imekuwa kiasi kidogo. Gari lilipigwa ikavunjwa kioo moja na kupigwa kando jiwe kubwa. Lakini kwa sababu hii gari hii haina probox, mwili wake ni ngumu, haikubondeka sana. Lakini tulitoroka tukakimbia tukaingia agriculture training center. Sasa naona afisa wa polisi wamefika, nitataka kuarifu alafu tuone vile nitatoka hapa mkiani. Labda unaona kwamba kitendo hiki ambacho kimekutendekea ni kwa sababu serikali ya county government inaona kwamba inaenda kuwashinda kesi. Sijui ni kitendo cha nini, kama wameogopa kitu fulani. Unajua kukataa kunipa makaratasi na kala ambazo nina haki kupata kama mwananchi wa Kenya, hata sio kama seneta, kama mwananchi wa Kenya, kuninyima hizo makaratasi, hizo documents, ni kwamba kuna kitu wanaficha. Na sasa wanajaribu kunipatia vitisho niogope kuja hapa. Lakini mimi ni mzaliwa hapa, mimi ni Mkenya. Sioni vile mawe itanizuia kuingia hii town ya Busia ama kwenda mahakamani. Na hiyo kesi tutaenda mpaka mwisho, mpaka yaamuliwe na mahakama kama nina haki kupata hizo makaratasi ama sina haki kupata hizo makaratasi ambazo zinaonyesha vile pesa ya kaunti imetumika. So ushauri wako kwa vijana ambao wanatumika kuendeleza siasa mbovu? Mimi naomba tu vijana wasitumike vibaya, kwa sababu hiyo vitu kama hizo wanaweza kuumizwa. Na kama ni kutafuta vijana, hata mimi naweza kutafuta vijana itakuwa kuharibu mji. Sisi tunataka watu wakae na amani, sio kufurugana. Na Kenya katika sheria inasema kama umekasirika, kama unaona kwamba umefinywa mali ama hujatendewa haki, unaenda kwa polisi, unaenda mahakamani, lakini ukikiuka sheria mkono wako kupiga. So mimi naomba vijana wawe na maadili, wawajibike, wajue kuwasikubali kutumika vibaya. Na hii ambayo ninapigania itawaporesha wakae kukaa kuhakikisha kwamba pesa yao inatumika vizuri, ndio itawanusuru kwenye maisha mabaya yenye wanaishi saa hii. Umaskini ambao huko Kenya hii na hapa Busia umeletwa na wizi wa viongozi, sio maskini umeletwa na Mungu. So elewe kwamba ile inafanya ni kuwasaidia wao, sio kuangamiza. Na wakipewa shilingi 10, 100, 1000, 5000, haitawasaidia. Ni lazima tuamushe huu mji ung'are vile unavyotakana kung'ara.